Welcome to Evening of Hope, a place where the Word of God brings comfort, songs lift the soul, and prayers prepare every heart for the Holy Sabbath. Join us as we worship, grow in faith, and experience God's presence together. Evening of Hope, a journey into God's rest. Ninakukaribisha tena rafiki yangu katika mwendelezo wa kitabu cha Ruthi sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 5. Kipindi kilichopita niliwaelekeza katika sababu zinazomfanya mtu kutoka mahali pamoja kuelekea mahali pengine, na nikawaambia ni bora kubaki Bethlehemu, mahali ambapo uwepo wa Mungu upo, na njaa isikufanye ukatoka Bethlehemu. Njaa isikufanye usione lile kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu bado kwenye maisha yako ni lile. Jambo la pili ambalo ninatamani tuongee siku hii ya leo, maamuzi aliyoyafanya Elimeleki yaligharimu maisha yake, na maamuzi ambayo tunayafanya, maamuzi ambayo ninayafanya na maamuzi ambayo unayafanya yanagharimu maisha yetu in totality. Na leo ninakutia moyo na ninamwomba Mungu akusaidie maamuzi unayoyafanya yasiharibu maisha yako. Maamuzi ya haraka yanaweza kuwa na gharama kubwa kwenye maisha yako. Moabu palikuwa ni mji ilionekana kama ni suluhisho la maisha ya Elimeleki na familia yake, lakini habari mbaya ni hii: Elimeleki na familia yake wanafika Moabu, na wanapofika Moabu Elimeleki anakufa. Na si tu Elimeleki anakufa, wakati Naomi akiwa anapambana na maisha ya ujane pasina uwepo wa Mungu katika uwepo wa mume wake katika maisha yake, yuko tu na watoto wake wawili, Maloni na Kilioni. Hawana lile tumaini la uwepo wa baba tena. Upweke unaingia ndani yao. Elimeleki anakufa. Naomi akiwa katika hali hii, ni kana kwamba tu bado wito wa kutoka Moabu bado hajauelewa. Maloni na Kilioni wanaoa, na baada ya muda wa miaka 10, neno la Mungu lina record miaka 10, Maloni wanaoa mabinti wawili huko Moab, Orpa pamoja na Ruthi. Hawa walionekana kuwa ni faraja na baraka sana kwenye maisha ya Naomi, maisha ya Maloni na Kilioni. Lakini habari mbaya ni hii: ni kana kwamba wito bado wa kutoka Moabu kurudi Bethlehemu unaendelea kurindima katika masikio yao. Maloni na Kilioni wanakufa. Maloni na Kilioni wanapokufa, ukumbuke sasa aliyebaki peke yake. Bethlehemu walitoka watu 3 kwenda Moabu, na sasa amebaki Naomi peke yake. Elimeleki amekufa, Maloni amekufa, Kilioni amekufa. Anabaki Naomi peke yake aliyetoka Bethlehemu. Lakini wakiwa Moabu, anabaki Naomi, Orpa pamoja na Ruthi. Sikia, sio kila fursa inayong'aa ndiyo mapenzi ya Mungu. Walipaona Moabu kama panang'aa, lakini hapakuwa mapenzi ya Mungu, hapakuwa sehemu ya makimbilio ambayo Mungu aliwaelekeza kwenda. Sikia, usikubali, ninakutia moyo na ninakuomba hili rafiki yangu, usikubali jambo lolote, usikubali kazi yoyote kwa sababu tu inalipa vizuri, ikiwa itakuondoa kwa Mungu. Usikubali ajira yoyote, kazi yoyote eti ulazimike uifanye kwa sababu ya njaa ulio nayo, kwa sababu ya kukosa ajira uliko nako, na matokeo ya kazi hiyo ikakuondoa kwa Mungu. Rafiki yangu, hayo maamuzi ya haraka
Hayo maamuzi utakayoyachukua yanaweza yakaonekana ni matamu sana sasa hivi, lakini ni machungu, shubiri yaja mbele. Naomba rafiki yangu ulielewe hilo. Lakini jambo la pili, usikubali mafanikio yanayohitaji kuuza maadili yako. Usikubali mafanikio yanayohitaji, usikubali biashara, usikubali kazi ambayo eti yataharibu utu wako, yataharibu nafasi yako, yataharibu taswira yako na ile thamani uliyokuwa nayo, eti kwa sababu tu ya mkate wa siku hiyo, eti kwa sababu ya mambo tu ya haraka. Rafiki yangu, hayo yana gharama yake, yana gharama yake, na ninakutia moyo, ni heri ubaki kwenye mstari, ni bora ubaki Bethlehemu, ni bora ubaki hauna kazi, kuliko kuingia kwenye kazi, kufanya maamuzi ya kuingia kwenye kazi ambayo mwisho wake ni upotevu, mwisho wake ni uangamivu, na mwisho wake hautakaa kuja kuwa mzuri kwenye maisha yako. Mahali ambapo Yesu hayupo, mahali ambapo Mungu hayupo, mahali ambapo uwepo wa wazazi haupo, hapata kuwa na amani na matumaini na future mbele yako, bali patakuwa na uangamivu kwenye maisha yako. Jambo ambalo nalipenda sana linapatikana katika kitabu cha Methali sura ya 3 aya ya 5 hadi ya 6. Hapa inatukumbusha kumtegemea Mungu katika nyakati zote. How I wish Elimeleki angeona Moabu kunaweza kwenda kukosti maisha yake, maisha ya familia yake, akabaki tu pale Bethlehemu akingali kumtegemea Mungu. Ninakusii rafiki yangu, kama ilivyokuwa kwa Elimeleki, ninamwomba Mungu isije ikawa kwako. Na kwa nini haitakuja kuwa kwako? Ni kwa sababu ninakupendekezea kumtegemea Mungu kwenye maisha yako. Ukimtegemea Mungu kwenye maisha yako, maisha yanaweza yasiwe marahisi, maisha yanaweza yakawa na changamoto nyingi, unaweza ukapita kwenye maumivu na maisha na mabonde yenye kukatisha tamaa, lakini jambo la matumaini ni hili: ukimtegemea Mungu hata katika nyakati hizo chungu, nyakati hizo mbaya, nyakati hizo zenye furaha, yeye Bwana atarejesha furaha na atakupatia amani na atayanyoosha mapito yako, na mwisho wako utakuwa na heri, na Bwana atajitukuza kupitia maisha yako. Mungu akuhudumie, Mungu akubariki, Bwana akulinde. Ninakuombea baraka. Endelea kubaki Bethlehemu, endelea kufanya maamuzi yaliyo na tija. Usikimbilie maisha ya haraka, usikimbilie mafanikio ya haraka. Ni kweli watu wanatuinspire, ni kweli watu wanatufurahisha kwa maisha yao. Wewe baki ukimtumaini Mungu, fanya kazi kwa bidii, mtumaini Bwana. Hata katika hicho kidogo ulicho nacho, Bwana aweza kukistawisha, nawe ukawa mtu bora wenye mafanikio baadaye kwa utukufu wa jina la Bwana. Mungu akuhudumie siku ya leo, na ninakutia moyo, baki Bethlehemu. Hapo kwenye nyumba ya mikate, Bwana atakulisha mkate ule wa uzima, naye atanyoosha mapito yako. Mungu akubariki na kukutunza katika jina la Bwana. Amen.